Actually, February sure. I got a wish to be a better. I need a wish to get a better. I got a wish to get a better. I get a woman of all to do with her. Even all I should do a part of all the people. My master, I will all of shit out of love of me shit to be to her. Out of shit to will over all of me shit to will her. I get it for all of my shit to deliver. It even me will her. I get it for four master shit to be to her. I get it for all of shit to her. Out of love me all of me shit to get it for her. In every world, I can't even pull belly shit to get every ball my man will her. I get it for bush to the devil ball of a pair of bar ballo. It is wish to a rile. It is for my wobble, leash it every ball of a pair of bar. Wow. I get a leash it every barrel of bay, well, more mellish to that even bar a lar. How are you? Come on. I got a bottle of really shit every ball of mare. Awesome. Niangalie sasa nikuulize maswali. Bana, si mimi ndo naimba. Haya, ushaimba. Baada za wanaimba, anti. Aralov is too raw, cave over leash to the video player. Arrow blue machine anti timber. She's coming there. Ewo, Kadabashe Daba Zina Jandu, Na John. Hapa tuku hapa ndani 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 tuna musifu yesu. Yo. Ha. Yeah, I got a full mesh to do better. Anyway, I got a full work. This is the double bubble and repel of a background. It is a world of wishes to see where I get a football well estate of a problem. It is a polish to see me overall. Hello, Beral. Here, I will wish to boo mermaids to take you back for the very last. I got a rile say, I have a world of marriage to Jerry. I got a football of me, she to be where we pay her. I have a ball of marmel, stage the jail for polo me if you should take a bar off of Bamara Lar. I did you were, I get it for worldly state if you should take a middle world. I can't a wall well made if you should do with you for while of a city TV Mamara. Appear, I love a few rare values to give an arm and wall of a bar. I have a ball of stage with you giving up for a LA state of a politic. I can't a football day. The pair of a lushy to give it over part male of water ball. I got a water like cherry beauty visceral. Out of a bill made is to give the beautiful over well. The world, out of a wishy, the well of a wallet, the well of a to get every ball of one village to give it over well. Yo, wow, jaunty, makofi, makofi, buda, niade. Take it. Unajua kwa upale wanakuwatch. Kwanza wambie majina yako kamili. Wambie majina yako kamili. Mimi ni Msani, Amejitokeza. Nataka kuimba tungoma, alafu nitakuwa msanii kwa TV, either kwa maradio zenu. Asante. Wow, jaunty, majina yako ni jaunty. Na jina yako ya usanii hasa pia? Mimi naitwa Mr. Nice. Oh, huyu ni Mr. Nice. Tuko naye ametutembelea hapa katika Rehema. Kweli tutakupa nafasi sasa, lakini lazima utujibu maswali kadhaa. Jonti, umetokea wapi? Umetokelezea tu hivi. Mtaa wa huku lakini bado mtaishi. Mtaa upi? Nimetoka mtaa wa huku Naivasha lakini mimi natolea ngoma zangu Malikokote kuna studio lakini mkitaka kusikiza mangoma labda mtanua madisk baadaye lakini saizi madisk so saizi. usha fanya ngoma ingine apana na unasikika kweli we mwimbaji kweli ni wimbo wako kwanza kweli ini ngoma yangu ya kwanza lakini itaenda kivuma lakini itatoa baadaye nitatoa ngoma tofauti lakini itasikika tu. Itasikika na itaenda mbali sana. Mangoma tu mimi naitwa Mr. Music lakini niko nice. Oh Mr. Music jamani nani amekuambilia studio zetu hapa? Studio zangu nilizijua kitambo lakini kwa the meantime bado sta kwa nado ndo nilikuwa natoa. Oh ni do kweli. Lakini nitapata do lakini
nitatoa tu mangoma tu baadaye. Oh, kuishi hasa unaishi wapi? Pande gani? Mimi naishi mtawani. Hebu watazame wakiwa nyumbani, wasalimie na pia sauti wakusikie. Hebu songa hii upande ndio wakusikie. Wazame kaa tu hapa, lakini najua wataendelea kuniona kwa TV. Watakuonelea kwa mangoma zangu zitashika mwenye mangoma zitakuwa, lakini mangoma nitawatolea kwa TV. Mtasikiza. Oh, tutasikiza. Baadaye mtanua disk. Tutabai, lazima tutabai, na zingine pia lazima utaziweka kwa YouTube. Tutatolea mangoma kwa maradio. Kwa maradio na pia kwa YouTube tutakuwatch. Okay, oh, sasa ulianza uimbaji wako lini, Junti Mr. Music? Nimeka kabla sijaanza. Oh, kama mawimbo hivi. Na sasa lakini, kwa usanii. Kwa sahi, okay. Kwa sahi bado niko na mafans na nisikiza, labda watanigeta, watanua madisk baadaye. Yeah. Lakini kwa sahi nitatoa mangoma, alafu disk tutatoa baadaye. Baadaye. Alafu disk wakininunulia baadaye. Okay. Disk wataninunulia huko baadaye. Aha. Zikitoka, lakini zikitoka kweli. Nani wanakununulia hii mavazi? Nipatia disk baadaye. Sababu kwa mavazi umeona unavalia vyema vizuri tena sana hizi madungu. Mimi msanii wa kitambo. Oh, msanii wa kitambo. Hata mavazi bana umedunga kweli. Nimedunga mavazi mazuri. Mungu akanibariki hata. Umebarikiwa kweli. Kweli na siku hizi unaimba za kanisa, eh? Bado. Bado hizi nyimbo zako si za kanisa. Uje huko kaka. Bado za kanisa hivi. Na bona nilisoma kwa nilisikia kwamba wewe siku hizi umeokoka. Nilisikia bado. Kwa TV jamani, kwani uliwaambie uongo ama nini? Bado. Lakini wacha nitawaambia baadaye nikiwatolea disk, nitaweza kuwauzia disk zangu. Okay. Watazipenda, lakini najua watazipenda kweli Mr. Music. Sasa unajua tumejua mtanunua disk zangu baadaye. Madisk lazima tutanunua sababu imbaji wako ni wa juu. Sababu hata TZ wanakusikia, Uganda wanakusikia, kila mahali nyimbo zako, ngoma zako zimetamba. Ngoma zako zimetamba kweli. Wacha niambie moja. Haya kweli, twende kazi. Lakini tumekupa 2 minutes. Tumekupa 2 minutes ndio sababu hatuna wakati. Twende kazi. Raal of us to rap. I got a volume to be getting the power. If you will have a DJ to give a bold man of the bop. Raal of a roller shit to be the bold man of the war. I got a wolo shtj rivu mara bhoa. A wapiki shtj rivu ma maela tidi real. The waru lo shiju wolo ma maela tidi geri vi polo vu maru wala. A rivu wolo shtj givi rivu pomo maru blay place. The rivu wal deri. Lady shtj giri vi polo vu paru wala hala. Mr. Music. Tara la praise shtj rivu pelo peru. Bado nitaimba mawimbo zingine. Hebu tutibu kwanza huu wimbo wa Mr. Siju unasema Mr. Music. Yeah. Huu wimbo ulianza lini? Nenda nikwambie. Asante, wacha niendelee kwa tole ngoma nyingine. Okay, sasa hata kwa music kwa nini studio kuna hitirafu kidogo. Ngoja kidogo. Asante Boni, nitawatolea ngoma kwa madisk hapo. Tutauza baadaye tukitoka hivyo watu watazipenda. Lakini next time jameni, si utakuja na lazima utatuachia kitu jameni. Siku hizi unaenda umesonga unatuachia kalanji. Sahi bado sijauza disk hata moja, lakini hao wanakutazama watanunua jameni. Mnunue za Mr. Music anauzia madisk, anawauzia. Mwende kwa YouTube yake, msubscribe jameni, mpe ma comment na ma like. Wacha wafunge, wacha wafunge na wimbo kidogo. Haya, twende kazi. Sauti. Hello for bottle is too rapi. I get a full barrel loss. Not a full HDD, you won't buy a barrel loss. Have I pay? I don't like you to get a full rapi problem. Every people of my village, hey, the black problem era. Hapo katikati wewe.
Ikasawa kabisa. People are I care of all of the marriage, but she did get it with all of my blast.